baada ya bilionea Mohamed Gulamari Dewji kuthibitisha kuwa ameweka kikao na bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kujadili mambo mbalimbali, na moja ya ajenda ambayo waliweza kujadili katika kikao hicho ni kuhusu masuala ya maendeleo ya klabu na kutatua changamoto ambazo zinaikumba hivi sasa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kusababisha isifanye vizuri katika michuano mbalimbali, hasa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michuano ya CAF Champions League, ambapo tukumbuke Simba tayari wameshatupwa nje. Hivi sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ipo visiwani Zanzibar ikijiwinda dhidi ya watani wao Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tutashuhudia mechi hiyo ambayo itapigwa tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Sasa klabu hiyo kupitia tajiri huyo ama bilionea huyo Mohamed Dewji ameweza kuweka bonus ambayo itakuwa ni motisha kwa wachezaji juu ya mchezo huu ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na tukumbuke mchezo huu utakuwa na umuhimu kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hata mahasimu wao Young Africans pia una umuhimu mchezo huu, kwani endapo watapata matokeo basi watajihakikishia nafasi ya kutetea taji lao. Lakini pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nafasi yao ni kwamba endapo watapata alama tatu muhimu katika mchezo huo, basi watajikishia kucheza michuano ya kimataifa hapo mwakani. Na tukumbuke kocha Abdulhaki Benchika ni dabi yake ya kwanza toka atue katika ardhi ya Tanzania, kwani tukumbuke mara ya mwisho klabu ya Simba inapigwa ama kufungwa bao 5-1 na Young Africans, kocha alikuwa Roberto Robertinho, ambaye hivi sasa hayupo ndani ya viunga hivyo. Hivi sasa kocha Abdulhaki Benchika anajifua na kikosi hicho huko visiwani Zanzibar ili kuleta heshima ndani ya mitaa ya Msimbazi. Bwana, yapi maoni yako juu ya kuelekea mchezo huu ambao utapigwa tarehe 20? Shuka katika comment section, toa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Bye bye.